blanco. Buah. Amin, mesti kalian 10 menit kita selama. Jaman ini kumis, nanggu. Una kasih gak? Nombor wajah kasih sote. Aku di nombani susah hivi, yang ini kumis kali nanggu. Kwa ni hapa kuna mtu mungina kumachia kazi? Basi mwachia fuji sasa hivi mbani ya niwai ni mkumis kwa hivi majua tena. Aya pwa. Amos, nimekosea nini mume wangu? Mpaka unaamua kunifanyia hivi kweli? Au kosa langu mimi kusafiri? Hebu niambie, nijue kosa langu. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Ama mikosa wangu mimi kukupendaye? Niambie, nijue kama nimekosea wapi. Lakini sio kunifanyia kitu nachonifanyia hii. Amos, niambie basi nilipokosea wapi nijirekebishe. Una thamani yangu ioni? Mapenzi ulionijia kwa wapi? Amos, kosa wangu mimi liko wapi? Angalau nijue tu kosa langu mimi. Lakini umeleta hapa kwa kukunyanyasa. Umenitoa kwetu Amos. Nilikuwa naishi na wazazi wangu. Lakini hilo ndio mahali pa upendo wangu kwako. Nimekosea mimi kukabidhi moyo wangu wewe. Amos, mimi ni mtoto mdogo. Lakini mzigo ulionitisha. Nimeshindwa kutua. Umenielemea Amos. Hata ndo msaada wangu. Ndo msaada wangu mimi. Mbona unaniacha naangamia? Amos, mbona unaniacha mimi naumia? Babangu, unaniambia mimi nimekosea wapi? Angalau nisikilize Amos. Shemeji, kwa jambo alilonifanyia rafiki yako sijalipenda kabisa, na hapa sio kama nakushtakia, ila nakwambia wewe kwa sababu unajua, ukifahamu niye pia tajua. Naomba umfikishie hizi taarifa, yaani kamwambie mimi sijapenda hata kidogo, ni sijapenda kabisa kwa kitu alichonifanyia. Kinaniumiza moyo wangu. Shemeji, kwa nini usiniambie kitu kinachokusumbua wewe? Kwa sababu hata yeye hakuna chochote anachokijua kuhusiana na wewe. Usiwe msiri kiasi hicho, shemeji. Unadhani nitakwenda kumweleza nini? Mimi nadhani kumweleza nitosha. Tatizo langu ni sana tu. Afuze na jitia juu. Kwa nani aliyoko ndani ya hii nyumba? Si nilimwacha yeye. Mimi nadhani kumfikishia hizo taarifa zinatosha, shemeji yangu. Zinatosha kabisa. Flora, laiti kama angelikuwa analijua tatizo, sidhani kama ni mimi ningeweza kufika hapa kutaka kujua ukweli.
hakuna kitu anachokijua, niambie tu. Nitakwenda kumweleza kulingana na kile unachotaka. Sio, umenielewa shemeji yangu? Amos, umesema shemeji yuko ndani au katoka? Manake tuse tukaongea halafu mambo yakajichanganya. Okay. Sasa nilizungumza na shemeji kama ulivyokuwa umenielekeza. Nimejaribu kumdadisi vizuri zaidi ili tuweze kujua tatizo linalomsumbua ni nini. Lakini kitu cha kushangaza, hajataka kuzungumza chochote. Yaani nimejaribu kuhakikisha namdadisi vizuri zaidi, lakini hakuna nilichoambulia hata kimoja. Ameendelea kushikilia msimamo wake wa kutozungumza chochote kinachomsumbua ndani ya nyumba yake. Hiyo unajua, miongoni mwa watu ambao unawajua kwamba ni wadadisi, ambao wanaweza wakajua kwamba mtu fulani anasumbuliwa na kitu fulani, ni wewe. Ina maana hujaangalia hata yale macho yake yanaashiria nini, ili utambue tu kwamba huyu mtu anasumbuliwa na kitu fulani. Kwa sababu sio kwa mbinu zako ambazo unazijua mimi kwamba leo unakuja kuniambia umeshindwa kugundua Flora anasumbuliwa na nini. Hamza. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua wewe ni mwanaume. Hauwezi kukata tamaa kwa chochote kile. Twende naye taratibu ili tuhakikishe tunajua tatizo tulisolve. Vinginevyo itakuwa ni hatari. Unajua. Kwa hiyo shemeji, Lola, umeniita lakini nashangaa unalia tu. Macho yako yanatoririka machozi. Nashindwa nikwambie pole, labda machozi yako ni ya flau ya kala. Una tatizo gani? Hebu niambie. Amina, kwa kitu utanifanyia mimi shemeji yako? Shemeji yangu huyu Amos kafanya nini? Flora amekufanya nini? Niambie basi, mimi niko hapa. Sasa hebu ongea na mimi, sio unalia tu. Natamani kuongea lakini naona anaishia hapa tu. Tafadhali. Naomba uende tafuta mwingine. Sikiliza Flora. Paka umefikia tu kuniita hapa na maana ulitaka kuniambia. Iweje niwe hapa tena ushindwe kuniambia? Sema tatizo ni nini? Huenda nikakusaidia. Shemeji yangu kafanya nini? Ongea na mimi. Amina, nakuomba. Nenda, tutakuta siku nyingine basi. Mpatie hata kama ni viera vishingapi ngapi, wewe mpatie tu, kwa sababu kama kutakuwa na tatizo kubwa. Ndio sahihi kabisa. Na mara nyingi nimekuwa nikijua kwamba hiyo ni kweli. Japo kwa tukio hili sijajaribu, lakini kwa msimamo ninauona sasa hivi kwa kweli. Simuelewi, unajua. Unajua, naona ni bora hata nilipokuwa ninaishi mwenyewe. Alipokuwa amesafiri, nilikuwa na amani. Afu kitu kingine kibaya zaidi, hivi unajua haniruhusu hata kumsogelea. Japo ni mtu wangu na tunaishi ndani. Umeona, sasa unategemea kwamba zawadi utatoka naye tu bubu unafika unampa? Amos, unajua mimi binafsi hakuna ambacho nimeambulia kujua kutoka kwa mke wangu, kwa sababu nimejitahidi tena mara kwa mara kujaribu kudodosa kumdadisi kiundani zaidi ili anielezee tatizo lake, lakini mke wako asema. Ila kitu ambacho ningeweza kukushauri mimi kama mimi, sababu najua wewe ni mwanaume haushindi chochote, na bado na yule ni mwanamke, akaendelea kuwa mwanamke tu. Nafsi ya mwanamke
inatakiwa kulainishwa kwa maneno matamu matamu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri Mr. Amos. Ndio. Mara nyingi nimekuwa nikifanya kitu kwa kauli baada ya kumaliza kazi na kutoka. Ndio. Nitafanya hivyo. Mimi labda kidogo hiyo. Hivi ni nini nimekuambia? Hivi ni nini? Kweli ni tulipofikia ni Yani hata kama kuna sababu ya kurudi mkono nyumbani, yani naona ni bora nikae isipokuwa hata kasinzia, lakini bado tena lazima nitakuwa nitamgongea hapo. Nakushukuru, mimi nitafanyia kazi ushauri wako. Asante sana. Ni kweli sijui kosa langu Flora. Na light kama ningekuwa najua kosa langu, tayari ningekuwa nimesha kwamba msamaha, nadhani hili lingekuwa kweli limeshakwisha. Lakini limekuwa ni fumbo ambalo tayari umeliweka ndani ya kifua chako. Hebu nishirikishe ili nijue tunatatua vipi, tafadhali. Asa kama ulijui kosa lako unaombaje msamaha? Siku ukigundua kosa lako, ndio hili tatizo litaisha. Angalau uweze kulainisha nafsi yako. At least niambie basi tatizo ni nini, tujue tunalitatua vipi. Chukua tafadhali. Kumbona kitu kimefariji nije pesa zako? Nimefanya hivyo angalau nijue basi ulilonalo. Kwa nini unataka kunishirikisha tatizo lililopo? Niambie kosa langu nijue na kuombaje msamaha mke wangu. Sipendi tunavyoishi hivi. Tambua nakupenda sana. Sijawahi fikiria kukukosea. Pengine nikawa nimefanya kosa ambalo sijui nimekukoseaje kama binadamu. Niambie tafadhali nijue na kuombaje msamaha mke wangu. Please. Angalau basi uridhie kuniambia ulilonalo. Tujue tunalitatuaje. Familia yetu inazidi kuonekana ndani kumetanda giza. Sola. Nakuomba tafadhali niambie shida ni nini. Kama pesa nimezishika sana tu. Afloj undamenye hizi pesa zako. Shika pesa zako. Sina shida na hizi hela zako. Shika. Sina nia mbaya kukupa zawadi. Huna nia mbaya, si ndio? Ndio. Basi na mimi sina shida na pesa zako. Ama. Naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini sana, sawa? Kipindi unanifuata kunitongoza mimi. Ukuja kunidanganya pesa, bali nilikupenda kwa moyo wangu. Leo hii ndio unaniambia msamaha kwa kutumia pesa. Ulijiko sala kwa sijui na ndo maana naendelea kukuomba hivi nijue kwa salama. Mama, ukweli ndani hakuna amani kabisa. Yaani mkazamano wako tangia ametoka safari. Nimekuwa simuelewi. Kila napojaribu kuongea naye ni mtu wa kulia tu. Nikimuuliza tatizo ni nini hanijibu. Yaani yeye kazi yake sasa hivi ni kulia tu. Sielewi shida ni nini mama yangu. Amos. Na mama. Ni kweli kitu unachoniambia? Ndio. Siamini kitu unachoniambia. Inawezekana mwanangu umemkosea. Yule mtoto kwa muda tulioishi naye sisi. Amekuja mtoto watu hana tatizo. Tunashinda vizuri. Leo uniambia anashinda analia, mwanangu labda kuna tatizo. Mama, naomba uniamini mimi mwanao. Sina sababu ya kumongofea mkaza mwana wako. Yaani huo ndo ukweli, kila napongea naye. Yeye ni mtu wa kulia tu na sijui shida ni nini. Mpaka sasa hivi mimi nafikia hatua anakuwa na sina amani, naona hata kurudi nyumbani ni shida kwa sababu anaponiona tu, akiniona tu kwamba nimeingia ndani ndi, basi yeye ni mtu wa kulia. Basi nambembeleze niambie mke wangu shida ni nini. Na ndo maana mama leo nimeamua nije kwako
nijaribu kukushirikisha hili. Pengine kukawa na shida labda ya jinsia ya kike ambayo mimi siwezi kuitatua. Labda umuite, ujaribu kuongea naye tujue shida ni nini. Mimi mwenyewe sipendi mke wangu alivyo sasa hivi. Sipendi anavyoishi. Razizi wako kanipa taarifa kwamba mwanangu wewe unakaa bila raha, unashinda unalia, amani ndani hakuna. Mwenzio kaja hapa hana amani mpaka yani nimshindwa kuelewa kuna tatizo gani mwanangu niambie. Ndio mama, mimi nakushukuru kwa kuniita na kunieleza jambo hili. Lakini mama, mimi sio kwamba nimepata tatizo nyumbani nishindwe kueleza. Kuogopi mamangu, makweli na kuheshimu. Na kama kungekuwa na tatizo, mimi ningekupata wewe na kukwambia. Wala nisingesubiria Amosi aje mpaka hapa kukwambia. Ningenyonywa miguu yangu kutoka kwangu nikaja mpaka hapa na nikakwambia ukweli wote. Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa kwa sababu yani nashindwa kuelewa kabisa. Amani na mwanangu analia, amani hakuna. Naomba uniambie mimi mama yako, nichukulie kama mama yako mzazi. Hakuna kinachoshindikana kwa sababu mimi naweza nikakusaidia kwa chochote kile. Mama, hebu niombe nami. Mwanangu, sina mwenga mwingine. Ni wewe ndo mwali wangu, hakuna mwingine. Mtoto wangu ni mmoja tu. Hebu msiniache njia panda mkanifunga kwenye boksi. Mkanibeba taratibu mpaka kwenda kunitupa stendi. Nakosa njia ya kupitia. Funguka mwanangu niambie. Mimi sina tatizo. Mama yangu nielewe. Nakwambia ukweli eti. Kwangu mimi hakuna tatizo lolote. Naishi vizuri na mume wangu. Hivyo. Hivi kitu kutoka kwenda paka kwa mama yako kumwambia mama yangu nini? Eh? Ulipokuwa hakuna haya. Uenda unaanza kumwambia masuala mimi na wewe. Yanamhusu nini yeye? Au ulipomwambia vile umepata nini ambacho amekusaidia haswa cha kumweka mimi sawa? Sasa kwa taarifa yako, baada ya kutibu tatizo ndio umeliongeza. Hebu jaribu kuwa unatumia akili ya Mosi. Sio kila kitu mpaka upewe. Kila kitu mpaka kwenda kuomba ushauri. Basi ungeenda kuomba ushauri huko akuja kufanya mapenzi na mimi. Maana kila kitu huwezi kufanya mwenyewe mpaka uende kuomba ushauri kwa watu. Flora mke wangu. Tambua kwamba mimi ni mfamaji kwa sasa. Natapatapa. Sijui wapi ni sijui ni nani anaweza kanisaidia kurudisha katika hali yako. Alafu kitu kingine, yule ni mamangu. Yule ni mzazi wetu. Anaweza akakuita, akakudadisi ukamueleza. Lakini ni sikuwa na nia mbaya. Tambua kwamba yule ni mzazi pia. Lakini pia kama nimekukosea, nisamehe sana. Yote 9-10. Mamako asingekuwepo ungeenda kumwambia nani? Singa leo ungeanza kutafuta marafiki jamaa zako au karibu kuanza kuambia matatizo yangu. Unahisi kwamba ukienda kumwambia mamako atanikidhi mahitaji yangu nayo nataka mimi? Eh? Nadhani unanijua vizuri sana zaidi ya mamako anavyonijua. Unajua nguo zangu za ndani, unajua chupi yangu ina rangi gani? Imefubaa, ijafubaa, inang'aa, ijang'aa, wewe ndo unazijua. Mamako anazijua. Hm? Kama yani unajua unanifanya nini najiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Yeye nusema kweli umeniudhi. Umeniudhi sana. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Masuala ya umundani yeshio umundani. Shida zangu utazibeba kama shida zangu mimi. Hivi unashindwa kudili na mimi, unaenda kuanza kuambia watu huko mtaani. Watanisaidia nini? Wanajua matatizo yangu. Wanajua madhaifu yangu mimi kwako. Eh? Au kama huniridhishi wewe, unaenda kuambia wale watu. Wakaniridhishe wao. Kwa hiyo Flora, mimi sikuridhishi, sindiyo? Hapa sio bungeni. Haitaji maswali na majibu yake, sindiyo? Ndio nakwambia hivi. Iwe mwanzo na iwe mwisho. Maswali hapa ndani kwangu. Yaishie hapa hapa. Sitaki niona unapeleka kwa mama yako, wala sitaki nisikie unapeleka kwa ndugu yako yoyote yule. Sijui unanielewa? Hivi unajua lengo langu mpaka kuja kukushirikisha swala hili, nilihitaji wewe umdadisi ujue tatizo ni nini. Lakini ninavyoonyesha dhahiri kwamba wewe
umempa nafasi ya yeye kuongea, ila kujitumia nafasi yako ya kumdadisa ili tujue tatizo. Na ndio maana mwisho wa siku tayari umeona kwamba yeye anaweza kawa hana tatizo, ila tatizo liko kwangu mama. Mwanangu unanikosea. Unaposema mimi nimempatia nafasi, nimekaa naye nikamdadisa kila kinachowezekana, lakini bado anasema hana shida yoyote. Inakuwaje wewe unaniambia mimi nimempa nafasi ya kumsikiliza? Mwanangu unanikosea sana. Lengo langu sio kukukosea mama yangu. Isipokuwa inavyoonyesha kabisa kwamba wewe baada ya yeye kuwa amekuja, umempa nafasi, kajieleza, na ndio maana baada ya kufika nyumbani alipata nafasi ya kunisema na kuniona sikuwa na maana ya kuja kukuletea matatizo yetu. Kwa imepelekea hatua mama mpaka mimi naonekana mbele ya mke wa mwana wako kwamba sina maana kwa sababu ya kuja kushirikisha matatizo yangu. Mama, dhamira yangu mimi ilikuwa ni wewe umdadisi, umchote akili yake ili tujue nini kinamsumbua. Lakini sasa nasadiki ule usemi usemao kuwa msema peke kushinda. Na tayari kweli ameshinda, kwa sababu kama umempa nafasi kajieleza na umemsikiliza, tayari ameshinda. Mama yangu, hebu naomba usimame kama mama ili uweze kutatua hili, ili tatizo ni la kifamilia mama. Hebu niambie nimpelekee nani, nilitoa nje, nikamwambie nani tatizo hili? Mama, mimi sijapenda. Naomba ujitahidi kufanya hili, tofauti na hapo mwanao sina amani kabisa. Shemeji, unajua kila kukicha tumekuwa tukitafuta tatizo ambalo linalokusumbua wewe hatulipati. Lakini leo niko hapa kwa lengo la kuweza kumwombea msamaha Amos. Nadhani unatambua vizuri kabisa kwamba Amos anakupenda kuliko unavyodhania wewe. Na Amos yupo tayari kupokea adhabu ya aina yeyote ile kulingana na ukubwa wa kosa ambalo utakuwa umempatia amelitenda kwako. Hii yote tu ni kujaribu kuirudisha furaha ya familia yake, ya ndoa yake, kwa mke wake ambaye ni wewe. Shemeji, binafsi nina sintofahamu ya kujua kosa alilokukosea, lakini tuko hapa kwa lengo tu la kuweza kuitafuta suluhu ya hili. Na mtu ambaye anaweza akatoa tamko la mwisho ama neno la mwisho la kuweza kuipata furaha ya Amos ndani ya familia yake ni wewe. Hebu mtazame kwa jicho la pili, mwonee huruma Amos. Hamza, shemeji yangu, nakupenda sana. Tena, ninakuheshimu sana. Nadhani haya mambo hayakuhusu. Ninachokijua una mkeo, ungekaa ukaanza kuongea na mkeo, mkaanza kupangilia maisha yenu. Lakini katika hili jambo, kama umekuja kutafuta suluhu baina yangu mimi na Amos, umefeli. Unajua mimi niko hapa kama shemeji yako, na sioni kama kuna ajabu ya mimi kuja kuzungumzia kila ambacho kinachomsumbua Amos mbele yako. No, Hamza. Nakuheshimu sana shemeji yangu. Tena kwenye jambo hili, naomba usinihusishe kabisa, na tena kama inawezekana, kaa mbali. Na kama una kazi za kufanya, nenda kwa kibeta wengine kingine. Kaka, tatizo lenyewe ndo hilo. Kweli mpaka sasa hivi hakuna amani kabisa nyumbani kwangu. Kiongo anielewi. Ndio sababu imenifanya mpaka nifike kwako. Kwa sababu najua kwako nitapata msaada mkubwa wa ushauri, lakini hii ndo wana saikolojia bwana. Angalau nijue basi nafanya nini ili amani iliyoko ndani yangu, iliyokuwa ndani yangu irudi. Na unaweza kuniambia kwa nini ilikuwa hivi? Unajua sisi wanasaikolojia tunapenda sana kwa ni sawa na wanasheria. Ili akusaidie mwanasheria, nenda kamwambie ukweli, niliua. Alafu anajua ataiwekaje kesi yako katika ushindi. Ilikuwaje? Kweli mke wangu alisafiri. Baada ya kurudi
alifika na mimi nilikuwa kazini, akanipigia simu akaniambia tayari nipo nyumbani, naomba uwahi. Nilikuwa na vikazi nikamaliza nikarudi nyumbani kweli, lakini baada ya kufika ndani alikuwa ni mtu wa kulia, mtu wa kulalamika, na unapomuuliza tatizo ni nini hasemi. Ananituhumu kwa kitu ambacho sikijui mpaka leo. Kitu gani? Ukweli mpaka leo hakisemi ni kitu gani. Yaani najaribu kudadisi angalau nijue basi, isipokuwa yeye neno analolisema kwamba nimempenda. Macho yake sasa hivi hayafanyi kazi moja ya kutizama tu, isipokuwa yanafanya kazi mbili na kumchunguza macho yake. Nikiangalia mienendo yangu yote, hakuna hata siku moja ambayo nimesema kwamba labda nimefanya kitu ambacho kitamfanya alie. Kwa nyumba naiona chungu kwa sababu sijui tatizo ni nini. Sasa kaka, unajua kwanza lazima utambue kwamba unaishi na mwanamke. Na unapojua kwamba unaishi na mwanamke, ni lazima uelewe kwamba nafsi ya mtoto wa kike ni laini kama mkate. Hivyo basi anahitaji kulindwa kwa namna mbalimbali. Anahitaji vizawadi vidogo vidogo ambavyo nyinyi mnavidharau. Anahitaji maneno matamu. Anahitaji kula vizuri, apumzike vizuri, asikie maneno ya ushindi. Unajua siku zote unapotaka kubeba mzigo mzito, chuchumaa. Ukipanda utauacha chini. Unanielewa mpaka hapo? Shuka chini. Njoo naye kwa maneno matamu. Usimhitaji tu kimwili kwa nguvu nguvu kama wanavyofanya watu wa kandazio. Unajua? Nataka niyaseme haya ili uone nimesimama wapi. Ukitembelea kandazio utamkuta msichana mrembo kapendeza kavaa. Sasa msemeshe kwa namna ya kumtongoza maneno laini. Utahisi yeye ndo anakutongoza. Atakachokujibu huenda ukapata silaha kaisi kuna ugomvi. Sasa badilika kaka yangu. Na hili nalifanya kama mwanasaikolojia ambaye tumekuwa tukiyajua sana ndani ya mapenzi. Mapenzi yanahitaji maneno mazuri. Umerudi kutoka kazini katika mihangaiko yako, beba kizawadi chochote mletee. Mwanamke kiukweli anahitaji vitu vitatu kama sio vinne vya muhimu sana. Ale vizuri, alale vizuri, avae vizuri, lakini pia apumzike vizuri kaka. Watu wengi wamekuwa wakijihisi ni washindi kwa sababu wanawahitaji, wanapewa miili ya wale watoto, wanaamini wanapendwa bila kuamini kwamba wanapewa kwa sababu wanatumia ubabe. Wakati mwingine chukua muda mwingi, mpe maneno mazuri, weka maneno yako, tia chumvi, tia pilau, biriani, atabadilika. Hakuna maelewano aina yoyote hivyo. Kila kazi akikaa chini mtu wake kuzungumza naye hatoi jibu lolote. Kila anachokizungumza kwa mke wake analia tu. Mke wake hataki kusema ukweli. Ni kipi kinachomsumbua? Mke, na kwa nini wewe bize kumshauri ndoa ya mtu mwingine akuacha kwako ikupotee? Hivi unataka faida gani kwenda kuwasuluhisha wao wakati wewe mimi ni mwanamke mkemeni? Amosi ni mtu wangu wa karibu sana. Kila anapopatwa na matatizo, mimi ndio kimbilio lake. Na mimi pia ninapopatwa na shida, yule ndio kimbilio langu. Sio rahisi kama nitashindwa kuhakikisha ninasimama kumsaidia yule. Sidhani kama kuna baya ambayo nimelitenda mbele yako. Mi sikupingi juu rafiki yako wewe na huyo Amosi. Na napenda sana jinsi unavyokuwa ukiugua kwa ajili ya Amosi. Lakini tambua mimi kia nakuhitaji. Kuna wakati nakuwa na hamu ya kuwa na wewe, lakini mume wangu umekuwa bize, umechoka. Hata kama ukiweza basi kunilizisha, hau yule nimemfahamu mwenyewe. Mume wangu, ili hadi taisha vini? Bwana mke wangu, nimekuelewa kila kitu, lakini pia nataka nikuambia kitu kimoja. Usiku wa leo hautopita bila kukulizisha.
na kukumbusha kipindi kile kama tulivyokuwa tukifanya. Nitahakikisha ninakidhi mahitaji yako kwa wakati. Kuna mengine ambayo yatakuwa na mizani, na hii yote ni kwa sababu tunataka nikufanye kuwa ni mwanamke ambaye ana furaha wakati wote. Naomba shemeji, mambo? Poa, vipi? Safi, karibu shemeji ndani. Nashukuru. Habari za hapa? Nzuri, karibu ndani. Ah, usingi ndani shemeji. Jamani. Vipi, huyu jamani nimekuta? Nani, Hamza? Eh. Ametoka muda si mrefu. Basi akija mwambie nilikuja. Sawa. Mimi nakuacha shemeji. Haya. Ila shemeji. Yeah. Pole na maswaibu unaopitia. Kuniambia kuna unachokijua kuhusu familia yangu. Shemeji bwana, wewe ni mimi. Mimi ni wewe, na anachokifahamu Hamza, amini kuwa naweza nikanafahamu. Basi, nashukuru shemeji. Haya. Msalimie huyo. Haina neno. Haya. Ah, hivi hapa katikati nilikuwa busy kidogo. Unajua rafiki yangu Flora na matatizo. Sasa japokuwa haniweki wazi sana, lakini ana matatizo na mume wake. Yaani ndio maana nikawa busy lakini sio makusudi. Kweli? Huyo Flora yukoje? Rafiki yangu nafanya naye kazi. Kwani sije kukutanisha naye? Na rafiki yangu huyo anaitwa Flora. Mume wake anafanya kazi na CCF, mkaka fulani hivi. Ni ana mwili mdogo mdogo, blacky. Yeah. Anyway, mabibi, mm-hmm. Taarifa hizo ninazo. Na walishawahi kuja kwangu kwa kuhitaji counseling. Niwafanyie counseling na kifupi tu nikuondoe wasiwasi kwamba jambo hili utalifanyia kazi, lakini wakati mwingine unapofuatilia taarifa za watu unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu tunajua mahusiano. Japo naamini jambo lenyewe sio jepesi kihivyo, lakini naamini ukishaweka chini mambo yataenda vizuri. Sawa, mbona ukunyambia kama kumbe unajua afu naniuliza? Right? Nasi ya mapema, mwana na fiongo wanatesika. Wow. Nilibatika kukaa na Flora. Lakini sikuambulia chochote. Yani hakuniambia tatizo ni nini, na sijui kwa nini yuko vile. Maana anaonekana ni mtu ambaye ana maumivu sana. Tena maumivu makubwa sana. Sababu nikimtizama sura yake inatuvisha machozi tu. Ni tatizo sana. Lakini baada ya muda nilikutana na mpenzi wangu Ibra. Na nilimwambia kuwa rafiki yangu alipo vizuri hivi, lakini baadaye aliniambia kuwa ulikutana naye na ukamwelezea. Na aliniahidi kuwa atawasaidia. Shemeji, kwanza nashukuru sana. Lakini pia nikupongeze kwa juhudi ambazo unaendelea kuzifanya. Ili kurudisha furaha iliyopotea kwa muda ndani ya familia yangu. Ni kweli nina 99% za kuweza kumshawishi Flora na akaniambia tatizo alilonalo. Lakini naweza nikakwambia kwamba hizo 100% zimeyuka. Hakuna 1% hata. Kwa sababu nimetumia mbinu zote. Nimejitahidi kadri niwezavyo. Nimesema, nimetumia njia zote ambazo nazijua kwamba mwanamume anaweza kaongea na mwanamke na mwanamke asiwe mbishi, lakini sio kwa Flora wa sasa hivi. Shemu, acha basi utani. Unajua yule ni mkeo na wewe ndio unamfahamu vizuri kuliko mtu yeyote. Haswa. Sasa unashindaje kujua mkeo ana tatizo gani, na imekuwa ni tatizo sasa? Hakuna amani, haongei. Mimi mwenyewe ni rafiki yake karibu, lakini hajanyambia chochote. Na mpaka nimeamua kufuatilia labda kwa akili zangu mwenyewe, lakini bado hasemi. Wewe una mamlaka makubwa sana ya kumbembeleza mkeo, kumweka vizuri, na mpaka akasema tatizo ni nini? Ni kweli shemeji. Yaani uko sahihi kabisa. Na mawazo yako unavyofikiria uko sahihi kabisa. Lakini pengine ikakushangaza kwamba imekuwa kinyume na unavyofikiria, kwamba Flora leo hayuko tayari kuniambia tatizo alilonalo. Flora yule ambaye ninajua akipata tatizo ananikalisha chini, nikipata tatizo lazima ajue nina nini
leo hii ameshindwa kabisa kuniambia. Zawadi anayonipa sasa hivi kila anapokutana na mimi anatiliisha chozi na kunilala mno. Sasa unategemea shemeji nitafanyaje? Nitaongea nini? Kwa sababu nimeenda hata kwa mpenzi wako kule kwa ajili ya counseling, lakini kaniambia nitafute chanzo ni nini ili aweze kujua jinsi gani ananisaidia. Lakini bado ni mtihani, bado ni fumbo ambalo mimi kwa akili yangu nimeshindwa kulifumbua. Ndio maana nimekuwa kama mfamaji natafuta msaada hapa, kicho naenda kwa huyu mtondogo. Na akijua tu kwamba umeenda kwa fulani kumwambia tatizo lililoko ndani, ukirudi tatizo linaanza moja. Sinaelewa. Utafanyaje? Shemeji yuko. Anto. Wangini. Anto kwa sinajua mato umda kwa kuandaa pocho. Najua. Wajua kusudio langu ilikuwa ni huko. Lakini kwa sababu nimekukuta wewe na imani kwamba ujumbe huu utamfikishia. Wajua hata mimi kunikijua juu ya ujumbe unaomhusu mke wangu. Nitafikisha. Sababu natoka kwa shemeji yake. Hakuna ubaya wowote uliopo kwa. Anza. Kumbe kitu. Hebu jaribu kunishirikisha mkeo kuhusiana na swala zima linalohusu familia yangu. Tumtumie Nuru ili aende akaongee na Flora. Kwa sababu najua hawa ni marafiki. Pengine anaweza akamweleza tatizo linalomfanya sio na furaha. Anaweza akamweleza tatizo linalomfanya kweli hicho kulia muda wote. Hicho ndo kimenifanya leo niji hapa ili nikueleze kuhusiana na hili. Tukafaulu katika hili. Amos, unadhani itakuwa ni rahisi kumshirikisha Nuru juu ya hili? Ingali unafahamu kabisa kwamba ni watu wengi wameenda kule kuzungumza naye. Hakuna walichoangalia. Nuru ataweza? Hamza, siku zote unapofikiria vitu kwa vitendo na kusema kwamba haitawezekana, ingine ikawa ni dalili yake katika kuwezekana kwake. Nuru na Flora ni marafiki kama unavyojua, lakini kitu kingine wale ni watoto wa kike. Kwa hiyo mimi naomba tusishinde kwa katika hili, alafu kizingatia sisi sasa ni wafamaji kwa hatuishi kutapatapa. Unaona, tumfanye Nuru kuwa mtu wa mwisho kwenye hili. Mimi na yeye tunaona tuweze kufanikisha. Haujakutana na Amos hapo njiani? Amos shemeji yangu? Yes. Aha. Muda mchache tu ule uliopita, Amos alikuwa hapa. Na lengo lake kubwa alikuwa anataka kufanya wewe kwenda kuzungumza na mke wake. Lakini binafsi nimekuuza kwa sababu watu wengi wameenda kuzungumza na mke wake. Watu tofauti tofauti. Lakini hawajiambulia kitu chochote. Mke wangu mimi sitaki nikufanye kuwa chamba. Hataki kumsikiliza mtu wa aina yoyote. Amekuwa ni msiri mno. Kwa sababu naamini kabisa unaweza ukatoka hapa ukaenda kule. Alafu na wewe ukaja umechanganywa na yule Flora. No. Nadhani unatambua fika urafiki ulioko baina ya mimi na Flora. Na unatambua mimi na umuhimu gani kwa Flora. Unahisi nitashindwa kumshawishi? Mke wangu, ninakuamini kuliko wewe unavyodhania. Na kufika na kuzungumza hivyo, binafsi nimekwisha jaribu, lakini tumeshindwa. Ni mume wake yeye kashindwa. Unadhani utaweza? Sio rahisi. Naomba nikusikie.
Wenda mimi nikawa tofauti na hao waliopita. Kwenye hili wewe hauna nafasi. Basi sawa, kuendelea na mapishi. Eliza mwanangu, tumekuita wewe ili uweze kunisaidia tu. Unajua mwali wangu nilikwambia nisafiri, sasa amesharudi. Kitu ambacho nataka unisaidie, nikuagize kule kwa mwanangu. Tangu amerudi mwali wangu kule nyumbani kwao, hakuna amani. Mwanangu amekuwa ni mtu wa kusononeka kila kukicha. Iwe asubuhi, mwanangu hana raha. Wewe mwenyewe unatambua yule ni mboni yangu ya jicho. Hana mdogo wake, hana kaka yake, hana dada yake. Naomba msaada wako. Mama mwenyewe una yaani unafahamika ule ni moto mwingine. Kwanza mimi na yeye maji na mafuta. Hatupatani, hatuelewani. Yaani hamna kitu ambacho kinaendelea. Tukikutana kila mmoja 50 zake 50 zangu kule. Taenda nitamwambia nini? Tamshauri kitu gani? Mama unatafuta matatizo mengine. Eliza mwanangu, ninakuomba, yule najua ni rafiki yako, naomba unisaidie. Unajua mama, nikumbie kitu, kuzunguka mbuyu sio kazi, ila kazi ni kukumbatia mbuyu. Nafahamu hilo, sio kwamba mimi nakukatalia, la hasha, sikukatalia. Mimi niko tayari kwa heshima zako na busara zako, nitafanya ulichoniagiza. Nitaenda, nitaongea naye, nitamshauri kwa uwezo wangu ndio nao, Mungu aliyenijalia. Lakini ukisikia kitu chochote kimetokea kule, balaa lolote, mama mwenyewe unafahamu mimi na mwanao, hata mara ya mwisho wewe uliamua ugomvi wangu mimi na yeye, tulikuwa katika hatua mbaya, wewe ulitoamua na akasababisha mimi nisikanyage tena. Ameolewa, sijakanyaga kwake. Yaani kila anachokifanya ni mistari kujua kuhusu yeye. Ndio maana niko permanent na wewe. Ulipo nipo. Mama, nishaongea na nimeshakwambia nyumbani kwangu hakuna matatizo. Light kama kungekuwa na matatizo, si ningekuja mwenyewe. Lakini nashangaa kitendo cha wewe kumtumailiza nyumbani kwangu, kuja kwanza kunidadisi masuala yangu. Mama, ile ni familia yangu. Yaani mimi na mume wangu ni familia yangu tosha. Masuala kumtuma Eliza na kumwambia aje anidadisi mimi mambo yangu, una maana gani mamangu? Au unataka nimwambie Eliza siri zangu zote za kwangu mimi na mume wangu? Eliza anaweza kuzitunza siri zangu mimi? Kama ningemwambia sangeenda tu akatangaza kwa watu kwamba Amosi na Flora wanaishi hivi. Mama, vitu vingine itakuwa ni yaani niwe na siri. Au unataka niweke bango kwamba nyumbani kwa Amosi, Amosi na mke wake anaishi hivi na hivi na hivi. Kila mtu ajue siri yangu mimi na Amosi. Ndicho unachokitaka mamangu hicho? Shida zangu ni za kwangu, utazimaliza mimi kama mimi tu basi. Mwanangu, naomba unisamehe. Mimi sikutuma watu kuagiza watu kwako. Ninahitaji kujua tatizo lako. Mama, nilisha kwambia sio mara moja wala mara mbili. Ninakuheshimu mamangu, ninakuheshimu na ninakuthamini kama mamangu, lakini vitu vingine mama unakuwa unafanya tu unafanya, sijui unafanya ili iweje. Mama, si nimesha kwambia kwangu hakuna matatizo? Mama, nadhani nilisha kwambia mimi na mume wangu tunaishi vizuri. Amosi ninampenda sana. Na ananipenda sana, na nyumbani kwangu hakuna tatizo lolote mamangu. Au unataka nikwambie kila kitu kuhusu yani mimi na Amosi? Hata masuala mengine ambayo hayafai nikwambie wewe, unataka nikwambie? Au hadi nije nikwambie mama, mimi Amosi anilizishi. Utakuja kunilizisha wewe? Ama kweli. Mama, unanifanya niongee mambo mengine ambayo hayastahili hata niongee mbele yako. Nadhani nilishakwambia sikuogopi, bali ninakuheshimu tu mamaangu. Hata mambo gani unaonifanyia mimi?
Mama, mimi nimefundwa. Nimefunzwa vizuri na mama angu. Nimelelewa vizuri. Mambo mengine mama mimi siwezi nikakwambia. Hivyo tu mama. Sina mengi ya kuongea mimi. Mwana kuyataka. Mwana kuyapata. Kweli nimepatikana. Kimsingi taarifa zako mimi ninazo. Na hata baadhi ya watu ambao umewahi kukutana nao wakitaka kujua tatizo linalokusumbua. Hawajaambulia chochote zaidi ya kuambulia kuona machozi kutoka kwako. Lakini lengo kubwa la mimi kuja hapa. Naomba utambue kuwa sijaje kulazimisha kuzungumza kila ambacho kinakuumiza. Lakini nitafurahi sana sana kuona unaniambia ukweli juu ya jambo linalokusumbua. Wakati mwingine kulia kuna kikomo. Na ukomo wa kulia ni ukweli ili upate suluhu ya tatizo lako. Unajua sisi tupo kwa ajili ya kujenga mahusiano ya watu hasa hasa yaliyovurugika kama ya kweli. Na naomba uelewe kuwa hakuna jambo linalokwisha kwa nguvu, ni tutu. Pondana mawe, watu wanakaa chini, wanazungumza, mambo yanakwisha. Ukweli ndio mwekao mtu huru. Sio kwamba sisi tunaweza kuwashauri watu na waweze kuweka mambo yao sawa, ni kwamba sisi hatuna migogoro katika mahusiano yetu, na sisi migogoro tunayo. Utamwona wazi kabisa hata mpenzi wangu, bahati mbaya sana mpenzi wangu nilimpata katika maeneo ya Kandaziwa. Watu ambao hawajui kabisa mahusiano, wasichana wa Kandaziwa, mpelekee zawadi yoyote. Hawajawahi kuamka kuja kumpokea mpenzi wake. Zaidi ya kumkuta alipokaa na akakupokea amekaa. Sasa mapenzi hayo. Wanatumia nguvu, kauli mbaya, kauli nzito. Wasichana wa Kandaziwa unaweza kumfuata. Habari ya asubuhi, salama. Yaani utaona kama kuna vita, lakini ni ndio mahusiano yanavyokwenda, lakini mwisho wa siku nishamuelewa, nikamweka sawa, mambo yanaenda vizuri. Swala la mahusiano, Flora, linahitaji umakini, linahitaji kubembelezana. Lazima uwe mwanamke kuanzia mwili, muonekano. Unajua mapenzi ni kama maua, yanahitaji kutunzwa kwa mbinu nyingi sana. Ukishindwa kuyamwagilizia, basi atilie mbolea. Kwa hiyo naomba uwe mkweli tuweze kukusaidia. Mimi nipo. Lakini ukishindwa kuniambia mimi, kuwa mkweli kwa mumeo, kuwa mkweli kwa rafiki yako, kuwa mkweli hata kwa jirani yako. Niliwahi kupata msichana mmoja mrembo kweli, ukimtizama kwa macho anavutia. Alikuwa anaitwa Rusi. Wakati naanza kumfuata yule binti, niliamini huenda akawa na chembe chembe za kitanga kipwani, lakini nilichokutana nacho uwezi amini. Niliamini kumbe kweli Kandaziwa hawajui mapenzi. Hata pale panapohitaji chumvi, sukari kidogo, yeye anaweka chumvi ya mawe. Kwa hiyo nakushauri wewe mkweli, tukusaidie, ondoka kule kwenye Ukandaziwa, shuka, lainika, kuwa mkweli. Alafu kishajulikana ukweli, pengine mume wako ni kweli alikukosea, tutajua udhaifu wake uko wapi. Kama ataweza kushuka chini akuombe msamaha yakwishe kabisa, itakuwa ni vizuri. Lakini kama ataamua kutumia ubabe kama mapenzi ya Kandaziwa, tutajua nini tutakusaidia sisi kama makansela. Asante sana. Asante, karibu. Shemeji, najua ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitafuta suluhu ya hili jambo tumejikosa. Na mara kwa mara sana tumekuwa tukija hapa, nikija hapa nyumbani kwako kuzungumza na wewe. Lakini hakuna tunachoambulia zaidi ya kuona tu ni mtu ambaye una hasira. Huwezi kuzungumza chochote juu ya Amos. Lakini pia mpaka nafikia sehemu hutaki hata mimi nizungumze chochote. Shemeji, emjaribu kuwa mkweli mbele yetu. Ni kipi hasa ambacho wewe kinakusumbua hivyo? Shemeji, najua mmehangaika sana kwa muda mrefu kutafuta tatizo langu linalonisumbua mimi. Basi leo acha niwe wazi.
Ikaina kwa mimi. Ni changamoto isiyoweza kuvumilika kiukweli. Shemeji, Amos, kitu ambacho kinanifanya mimi niwe mtu wa kulia, mtu wa kukaa na mawazo, sina furaha na ndoa yangu. Toka nitoke tafali, nawaza hicho kimeingiaje ndani. Nimefikaje fikaje ndani kwangu mimi? Tena naikuta bafuni, ambapo kila chumba natumia kuoga mimi na mume wangu. Afu leo nakuta chupi. Kweli. Toka nitoke tafali, sina furaha na ndoa yangu. Sina amani mimi na ndoa yangu. Tatizo ni chupi tu. Muda mwingi natumia kuwaza na fikiria. Hii chupi imefikaje ndani mwangu mimi? Tena bafuni. Nachotaka kujua, hii chupi ni ya nani? Na imefikaje fikaje ndani mwangu? Toka nitoke tafali, nawaza hicho kimeingiaje ndani. Nimefikaje fikaje ndani kwangu mimi? Tena naikuta bafuni, ambapo kila chumba natumia kuoga mimi na mume wangu. Afu leo nakuta chupi. Kweli. Sasa karibu nisaidie. Asante. Mimi nataka nipate nguo ya kumpelekea Zawadi mke wangu. Na Zawadi yenyewe ninayohitaji ni nguo ya ndani ambayo itakuwa iko safi kuliko nguo za watu wengine wote. Sawa. Nataka chupi ambayo itakuwa ni nzuri kuliko chupi zingine zote. Japo ninaamini watu wengi wanakuwa wamevaa kule chupi, lakini siamini kwa sababu sizioni. Nataka iwe tofauti, asiwe nao mtu yeyote. Naamini kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike utakuwa unazifahamu chupi nzuri kuliko zingine zote. Chupi zipo nzuri kwa kawa. Lakini kuna magauni pia. Nini? Mimi surprise ninayotaka nimpelekee mke wangu ni chupi tu. Hizo zingine atakuja mwenyewe kuchagua. Sawa, haina shida. Lakini tu size ana kiuno kama cha kwako. Sawa, sijali, ngoja nikupatie. Chagua nyama tilio mazuri bana. Haya poa. Nzuri. Kwanza ndo zimetoka. Naposema nzuri, na mimi natumia, sio kwamba eti ninasema sio kupamba, hapana. Nzuri. Ninaamini kuwa wewe ni mtoto wa kike. Na unajua chupi zenye matilio mazuri, si ndivyo? Najua uweze kuniangusha. Sijali kwa hiyo, ndio maana nikakusabilia hii, ndio zipo sokoni. Wewe unataka kuniambia kwamba hii nikimpelekea hawezi kupinga kukata chochote? Niamini mimi ndio nauza. Sasa naelewa, ni nzuri cotton. Bei gani? Ya kilo 7 tu. Okay. Hakisha unaifunga vizuri pa. Sijali kwa hiyo. Maana nataka ile nikiwa naingia ndani asiweze kujua kwa sababu hii ni surprise yake. Na light akiipenda, nitakuwa mgeni wako kila siku. Ataipenda na imani. Ni nzuri sana hivi. Na furaha yangu ni hakikisha anaipenda. Sijali na kusikia umu. Unajua tena mifuko. Ili mradi bana siweze kuonekana kwa sababu usipeleka ndani. Wala tu hawezi kuona kwa sababu hawezi kujua ni kitu ambacho nimebeba huku ndani. Kweli, kesi yako hiyo hapa.
Poa, karibu. Kazi njema. Asante, na wewe pia. Haya, poa. Mke wangu, unajua kiukweli kila siku inapotokea mpya huwa natamani nionekane kuwa ni mwanaume bora mbele yako, kwa sababu natamani niwe mwanaume wa kuzungumza maneno matamu sana mbele yako. My love, unajua maneno yako muda mwingine yanifanya na hadi nashikwa haya. Umekuwa mtu kunisifia kila siku jamani. Oh. Basi si unizoe. Inakuwa ni kazi ngumu sana kuweza kukuzoea wewe, kwa sababu nikikuzoea nitakuchoka. Hivyo inabidi kila kukicha upendo wangu uzidi kuongezeka maradufu mbele yako. Hakika najisikia kuwa na wewe, umekuwa mtundu kwangu, umekuwa ukinisifia kila siku jamani, wanifanya nakuwa taila. Sasa sisikii sioni kwa ajili yako, basi naomba nipunguzie kidogo baba. Na hii yote ni kwa sababu nakupenda wewe. Kuna zawadi ndogo sana nataka nikupatie, lakini kwa kuwa nimechagua mimi mume wako, ninaamini utaipenda. Mwanangu, hakuna siku leo tuletea zawadi ndogo kwangu, hata niletee pipi ya msingi. Mimi kwangu bado itakuwa zawadi kubwa. Kwa sababu gani? Wewe ni hilo wangu. Mke wangu, masharti ya hii zawadi nitakayokukabidhi, pindi tu nitakapokuwa nimekupatia, naomba uitumie mara moja. Kwa kweli? Sawa. Naumuma kumba nacho? Hakuna haja. Huyu mwanaume utanifanya niwe mwevu. Jamani mister, hivi kweli mimi leo hii ni mtu wa kusoma magazeti? Hebu acha masiara, tulale basi kama utakuwa huna kitu kingine. Wow. That's so amazing. Nilipenda sana. Kweli. Nilichagua timu kama hii. Maana hii hapa. Kama sio 7,000, 8,000. 9,000, 10,000. Nikikuongeza na 2. Haya, shingapi? Ni bei hiyo hiyo. Lakini usitake sana kujua bei, kwa sababu ukijua huenda ukaipuuza zawadi yako. Mwanangu, mimi siwezi dharau zawadi yako hata siku moja. Kama nilivyosema awali, kipi ya shilingi 50,000 kwangu mimi ni zawadi kubwa sana, maana hakuna zawadi nyingine tofauti ya upendo unaweza kunionyesha. Dhamira yangu kila siku ni kuona wewe ni mwenye. Nashukuru sana. Nimependa sana. Asante kwa hilo. Nitajitahidi kila kukicha nzidi kuleta nyingine nzuri zaidi ya hii. Amini hilo. Anza mnao. Uko sawa kweli? Niko sawa Nuru. Ninakufahamu vizuri sana mwanangu. Ukiwa sawa ninafahamu. Lakini leo unaonekana una shida. Hem, niambie. Nuru. Toka tumeoana mimi na wewe, hakuna ambacho nimewahi kukuficha. Ninapokuwa na tatizo huwa ninakueleza, kwa sababu wewe ni mke wangu. Unadhani leo nitakuficha nini? Mimi niko sawa. Niambie mume wangu, kama unanihitaji mimi niko tayari. Yote nikufanye uwe na furaha, uwe na amani. Na mhitaji Hamza yule ni mzee mzoea.
Sawa mke wangu. Lakini mimi sina tatizo la aina yoyote ile. Amini kuwa niko sawa. Laiti ningelikuwa na tatizo lolote lile ningekwambia. Una hakika? Nina hakika juu ya hilo. Haina haja ya kukuficha kwa sababu wewe ndio unanijua mimi. Ondoa shaka ya aina yoyote ile kwangu. Amini kuwa niko safi. Mimi pia. Okay, kuendelea na mapishi. Bila shaka najua kuna wasiwasi na mimi kwa sababu unanikumbuka. Ya, nakukumbuka. Wewe ndio nilikuzia nguo ya ndani siku ile. Ah, yes. Ni mimi na nakumbuka na kumbukumbu nzuri sana. Bila shaka mkeo alipenda. Kweli, alipenda sana. Na nilitamani nije kuchagua tena nyingine pale dukani. Sijui kama nitazikuta zipo kama zile. Unajua ile chupi jinsi ilivyokuwa na matilio mazuri. Na ilivyokuwa inaonekana vizuri. Alifurahia sana. Na lengo langu ni kumuona mke wangu akifurahia kile ninachompelekea mimi kama mume wake. Na ndio maana nikakupatia ile chupi kwa sababu ulidai ni surprise kwa mke wako. Kiukweli dada yangu, unajua utanishangaa kwa maswali yangu. Ambao nitakuwa nakuulizia kwa sababu inawezekana ikawa kidogo yako nje. Ile siku nimekuja kuchagua kwako ile chupi. Hakuna mtu yoyote ambaye ulimuuzia ya muonekano kama ule. Hapana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ile chupi tuseme ilikuwa na bahati nayo tu. Make siku ile ndio ilikuwa imebaki hiyo hiyo tu. Alafu kwanza zikuja nyingi. Tulileta kama sample tu. Yeah. Sababu yani kwanza hazipatikani kiurahisi. Sababu sisi bosi alizichukulia Kenya. Kwa hiyo zilikuja ni chache tu. Na sijawahi kuzia mtu yoyote tofauti na wewe. Labda kama zingekuwa ni zingine hapo sawa. Unajua nini? Kama sisi wa dada wa saizi tumeshazoea kupata zile 2000, 1000. Kwa chupi kama ile nilikuzia 7000, 8000. Kitu kama hicho. Sasa uone ni chupi yenye thamani kiasi gani. Ni kweli. Wewe unaweza kudhani sisi wa dada wa usalini tukavaa chupi ya bei kama hiyo. Okay, sawa. Basi sawa. Haya poa. Haya poa. Hivi Bundala, kwa mfano imetokea umemnunulia mke wako zawadi na hiyo zawadi kama ni nguo ya ndani, ndio chupi, baada ya muda fulani ile nguo huioni ndani, na kitu cha kushangaza unakwenda kuikuta kwa mke wa rafiki yako, hivi hapo wewe ungeelewa kitu gani? Ndugu, juu ya hilo haitaji kurupuka. Inahitaji ukae chini utafakari kwa kina, uchukue maamuzi ya busara. Ukishajua nini tatizo, nini kimepelekea imekuwa vile, ndio uweze kuchukua uamuzi. Lakini kwa sasa kaa chini utafakari. Vile vile uchunguze hili jambo kwa kina. Bundala, umezungumza jambo jema sana. Kiukweli binafsi nilivyokuwa ninafikiria, nilivyokuwa ninawaza, ni tofauti na wewe. Nitafanya kama ulivyosema. Usijali. Poa. Sawa. Mimi naelekea kwa bwana Jimmy hapo mara moja. Basi sawa, na mimi enda jimpani kwangu. Haya shida. Haya poa. Amos. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiutafuta ukweli dhidi ya matatizo ya mke wako. Na ameainisha kila kitu. Na amedhibitisha kwa macho. Juu ya kila ambacho kilichokuwa kikimsumbua kwa muda mrefu uliopita. Huu ni wakati wako wewe kuweza kumdhibitishia ama wetu sote kwa pamoja kumfanya kumwaminisha juu ya tatizo ambalo lilotokea hapa ndani. Na
kitu kikubwa ambacho unadhani anasubiria kuweza kujua, ile nguo iliingiaje hapa ndani na ni ya nani, kwa sababu ile nguo ameikuta ndani kwako unapokwenda kuogea bafuni. Lazima atakuwa na maswali mengi sana. Ili kuirudisha furaha yake, kuirudisha imani yake kwako. Maana kukaa kwako kimya kwa muda mrefu, ndivyo na yeye anavyofikiria jinsi gani ya kuachana na wewe. Kwa sababu toka amesafiri na kurudi, wewe ndiye mume wake peke yake uliokitumia kile chumba na ile bafu. Iye chupi ni ya nani? Na imefikafikaje kule ndani? Flora amekuwa ni mwanamke mwenye mapenzi ya dhati sana kwako, mwenye msimamo mkubwa sana kwako. Ndiyo maana ameweza kuyabeba matatizo yote, kuyabeba maumivu yote na kuyaweka moyoni mwake, na kuweza kutafuta ukweli kwa kutumia busara. Japo wakati mwingi alikuwa anatoa machozi kwa sababu ya matatizo aliyokuwa yakimsumbua moyoni mwake, niaminivyo mimi, kama angelikuwa ni mwanamke mwingine ameona ile nguo ya ndani, sidhani kama busara hiyo ingeweza kutumika. Angelikukimbia wewe. Lakini kwa kuwa amekuwa ni mwanamke jasiri, ameweza kuvumilia, kabeba mengi, kayatunza kwake. Mwisho wa siku amekuja kudhihirisha ukweli wote wa matatizo ambayo aliyokuwa ameyatunza moyoni mwake kwa muda mrefu. Flora, kwanza nashukuru kwa kusikiza ushauri wangu na nafurahi kwa kuweka mambo yako wazi. Lakini ulimuuliza mumeo kuhusu ile chupi ilifuata nini bafuni? Na kama inamuhusu, kuna maelezo yoyote amekupatia? Nilimuuliza na lile jambo ilibidi niliweke wazi, lakini nilipoliweka wazi sijapata majibu yoyote kuhusu ile chupi. Au ulivenda sauzi ulisahau? Wenda ni yako muda mrefu umesahau. Hiyo chupi sio ya kwangu. Sio kwangu kabisa, na kwa jinsi nilivyoikuta wala haikuwa na muda mrefu nani kwa pale bafuni. Sasa baada ya kumwambia mumeo, alikwambia nini kuhusu ile chupi? Kulia kote, kununa kote, hakuna ukweli niliopata kuhusu ile chupi. Na kila napomuuliza hakuna anachonambia, ila namuona anajaribu kuwa na dadisi dadisi, analifanyia uchunguzi ile jambo, lakini hataki kuniambia ukweli kuhusu ile chupi. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kwa maisha ya sasa huenda kuna watu wa flesh na mapenzi yenu, na kuna watu wapo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu au mahusiano ya watu. Mimi ninachokuomba kwa sasa, uwe mtulivu, alafu usimchukie mwanaume wako. Pengine kweli haimuhusu, au pengine namuhusu, na kama inamuhusu atakupa maelezo, na kama haimuhusu wenda mkajua suluhu ya hili tatizo ni nini, kwa sababu chupi haiwezi kujileta ndani. Kwa naomba uwe mtulivu, usimchukie mwanaume wako, msikilize tu. Mwisho siku itajulikana ni nini yani ni nini kilifanyika mpaka chupi kaingia ndani. Sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako, pia nitafanyia kazi. Na imani sitaona sura yako kitulisha machozi tena. Wala utaona machozi tena. Maana kwa sababu jambo nimeshaliweka wazi, na imani nitapata majibu yake. Na jambo lilokuwa linaniuliza mwanzo ni kwa sababu niko najiuliza, nitaanzaje kumwambia kwamba mume wangu nimekuta chupi bafuni? Ama nitoke hapa kwangu niende nikamwambie mama mkwe wangu, sijui nilipeleke ndani ya familia yangu? Yaani niko najiuliza maswali mengi sana, ndio maana nilikuwa mtu wa kulia. Yaani amenikosea sana mume wangu, sema kweli. Lakini kwa sababu nimeleka kazi, nikishapata majibu yake tu
una uhakika kweli kwamba mke wako hajajinunulia ile chupi na wala hawezi kukufanyia mchezo wa maigizo? Sijui nikwambie kitu gani unielewa. Yaani nina uhakika kwamba hajajinunulia, kwa sababu kwenye maisha yetu tuna makubaliano baina yangu mimi na yeye kwamba nguo zote za ndani unazozijua, namaanisha iwe chupi, iwe taiti, iwe sigilia, mimi ndo na mamlaka ya kumnunulia na kumpelekea, na si yeye. Na hata kama atakuwa na pesa nyingi kiasi gani, atanunua tu bidhaa zingine za ndani, lakini hawezi kununua chupi hata siku moja. Na swala la kusema kwamba amenichezea mchezo, yule binti ni mwanamke mwenye nidhamu sana. Yaani labda tu nikwambie kitu kwamba kuna kitu ambacho sijawahi kukwambia kuhusu sifa zake. Ni mwanamke ambaye ananiheshimu sana. Kwa hiyo masiara ya kufikia huko tulikofikia hayapo kabisa. Kabisa yani, nakwambia anza. Sasa kama yeye hajanunua ile chupi, na wewe kama mume wake hukununua ile chupi, ni nani ameiweka kule ndani chupi? Sioni kama kuna sababu ya mimi na wewe kulaumiana kwenye hili. Isipokuwa tusaidiane kutafuta ni nani msababishi wa hili. Kama ndivyo hivyo, kwenye hili nina mashaka. Basi. Shemeji, naomba nipatie nafasi ya mwisho. Japo kwenye kumbukumbu zangu uliniambia nikae mbali juu ya hili. Na mara ya mwisho ukatuainishia kwa macho juu ya lile tatizo ambalo lilokuwa likikusumbua. Lakini kitu ambacho mimi ninachotaka kujua ni kimoja tu. Juu ya ile nguo uliyoikuta chumbani kwako. Nahitaji kufahamu ilifikaje. Uliikuta kwenye mazingira gani? Na iliingiaje chumbani kwako? Tena bafuni kwako wewe? Kwa sababu mpaka sasa hivi hainipi picha iliingiaje ndani, ingali Amos peke yake ndio anayeishi hapa ndani, ndiye mwenye funguo za pale mlangoni kwako. Lakini kitu cha kushangaza, unakuta chupi. Flora, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana juu ya kila ambacho nilichokiona kwa macho yangu baada ya kututhibitishia mwenyewe. Mpaka dakika hii ninakaa tu ninajiuliza sana. Ile chupi ni ya nani? Hebu niambie shemeji yangu, ulikuta kwenye mazingira gani?
Pole sana shemeji yangu. Asante. Japo pole yako hainiponishi wala hainipi afadhali. Najua sio rahisi sana kwa au haujawahi kupoteza nguo ya aina yoyote ile huko ndani kama vile nguo ya ndani. Chupi? Hapana, sio hivyo mtoto. Nguo tu ya ndani yoyote ile kama umewahi kumwazimisha au kupoteza huko ndani. Mume wangu, nadhani nguo zangu nazifahamu zote, iwe za mwonekano wa nje ama wa ndani. Ninakuruhusu uingie kabatini kukagua. Sijafikia huko mke wangu, lakini nilitaka tu kujua juu ya hilo. Itakuwa nifikaje kweli? Wapi? Na ni nini? Hapana mtu wangu. Ndio nataka kuondoka na safari sasa hivi. Ndio na huu mguu ni safari. Okay. Sawa, mimi nikutakia safari njema. Mimi nipo. Sawa. Chakula kipo mezani. Sawa. Hakikisha unawahi kurudi mapema nyumbani. Mimi leo nataka niwe kufuri la mlangoni kwako. Haya, poa. Unajua, mpaka sasa hivi bwanangu, kuna kitu ambacho kinanitatiza pia. Tangia mke wangu ameuonyesha ule ushahidi mbele yetu, umekuwa ni mtu ambaye sikuelewi, ili umekuwa ni mtu wa mawazo, yaani umekuwa ni mtu ambaye umenitenga, kitu ambacho kinapelekea mimi niwe na maswali juu yako. Yaani hauko na mimi kwa hili tena, wakati harakati za kutaka tujue tatizo ni nini zilikuwa zinaendelea baina yako mimi na wewe, tunafanya jitihada ili tujue. Hebu unaweza kuniambia sababu inakufanya usiwe na amani ni kitu gani? Ukweli kabisa inaonekana mimi nimekutenga. Tena niko mbali kabisa na wewe. Baada tu ya mke wako kukuja kutudhibitishia ukweli kwa kutuonesha kwa macho. Baada ya kutoka chumbani tu ameshika chupi. Na hii yote ni kwa sababu tulikuwa tunataka ukweli kwa muda mrefu. Lakini mke wako alikuwa anaficha. Ameleta chupi kuja kutudhibitishia mbele ya macho yetu. Hii yote inadhihirisha ni jinsi gani mke wako amejiamini. Lakini kuna kitu kimoja tu mpaka sasa hivi bado naendelea kujiuliza ndani ya akili yangu. Ile chupi ilipikapikaje ndani kwako, chumbani kwako, tena bafuni ambako unaogea wewe na mke wako? Na kitu cha kushangaza, mke wako mpaka sasa hivi anaulizia ile chupi ilifikaje, haujui ukweli. Hebu niambie ukweli, mimi ni rafiki yako. Usinifiche. Kuwa mwazi kwangu. Hata kama utashindwa kumwambia yeye. Lakini tujue chupi nifikafikaje kule chumbani kwako. Ingali ninajua kabisa kwamba hapa ulibaki peke yako wewe
na funguo zako ulikuwa nazo peke yako kumpa mtu yeyote. Sasa imefikaje chumbani kwako ile chupi tena mafuno? Hamza, ukweli ni kwamba mimi sijui. Sijui kabisa. Na tambua kwamba mimi na wewe ni ndugu. Unanifahamu vizuri na kufahamu vizuri. Kwa kosa lolote ambalo litakuwa juu yako, ambalo litakuwa umebambikiziwa, lazima nitajua hili kosa sio stahiki yako. Lakini kwa kosa la ukweli, lazima nitajua hili kosa umefanya. Na wewe utakuwa unaujua ukweli kwamba ile kosa nimefanya mimi au sijafanya, kwa sababu unanijua. Na kwa jinsi unavyoonekana, yani kama ungekuwa askari, basi ungeutaka ukweli kwangu kwa kunipiga makofi au virungu. Anza, asante. Toma. Sasa hivi nakupatia ruhusa kwenda kuonana na Flora. Tukazungumze naye. Yaani ukweli mke wangu, sasa hivi natakiwa tujue ukweli. Ni kweli. Ubomu wangu leo umeonekana. Ukisema haya mambo mimi hayanihusu. Baba na mimi sikuyataka tena. Niendeleeni kupambana, mimi naendelea kutetea ndoa yangu. Ikitokea nimeenda, nitakuwa upande upi? Mpenzi msikilizaji au mpenzi mtazamaji? Narejea tena kusema kama nilivyosema hapo awali. Ikimpendeza Mungu, utakwenda kuwa msikilizaji ama mchangia mada kulingana na pointi itakayokuwepo pale. Lakini pia ikiwezekana, utakuwa mwenyekiti wa kikao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo. Ndio. Haya. Yangu macho. Tuzidi kumuomba Mungu. Jamani. Amza mume wangu. Mke wangu. Shemeji yangu. Mshoga yangu kipenzi, nimeiteni hapa nikiwa na jambo moja la msingi sana. Nafahamu vyema familia yenu ina utata ambao umekuwa ni chanzo cha kupoteza furaha katika ndoa yenu. Nina majibu ya maswali mlionayo katika akili zenu. Najua mnafikiria sana na kuwaza ile chupi iliweza kuikuta bakuni ilikuwa ya nani. Mimi ninamfahamu mhusika wa hiyo chupi. Shemeji, unataka kuniambia kuwa unamfahamu aliyeondosha furaha ndani ya ndoa yangu kwa kuweka chupi ndani ya bafu langu? Siku aliyoweka naifahamu, saa aliyoweka nafahamu, na ninamuelewa vizuri sana. Leo nitakuwa na majibu ya maswali yenu. Nitasema kinaga ubaga mhusika wa ile chupi. Ilikuwa hivi kuhusu hiyo chupi. Mungu kwanza namshukuru Mungu sana kwa kuwa amesimamia mpaka tumetimia pamoja. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa rafiki kama wewe. Kweli. Asante. Aya, baada ya hapo nategemea kwenda hapa. Nategemea nisafiri nibadilishe mazingira kidogo, niende nikapumzike. Nikapungua pungua upepo kule, sema Lola. Kumbe unipendi jamani. Kwani? Yaani kwa nategemea kuondoka ukakae siku zote hizo. Wala sasa mimi ndo nitakuonea. Ndarudi. Na siku nikirudi plani nimefika nyumbani, nimetoa begi langu pale. Mungu wangu mpaka kwenu. Aya bwana, sisi tena ndo tumesahaulika. Wewe ukaulika wewe. Cheers. Mimi nitakuwepo hapa namsaidia bibi kwenye kibanda chake. Vizuri, usijali, nakusaidia kazi zako. Ah, ndoto zako nini? Moja ndoto zangu nuru. Kwanza kwa elimu ndio nayo, kwanza nahitaji nipate kazi.
Yaani hata kabla sijapata kazi, mambo Mungu anijalie sana nipate mume mwema. Mume, yaani hata kama niwe na kazi gani, niwe na kazi nzuri kiasi gani, ila niwe na mume wangu. Ya, utamfanyaje? Maana sisi wengine tunahisi kwamba Mungu akitusaidia tuweze niweze kufaulu, niendelee kusaidia familia yangu. Haya, wewe mwenzetu unawaza mume. Utamfanyaje huyo mume? Na akija kukufanyia yale akukufanyia, Lolo utalia wewe. Ni bora hata kubali tu kuendelea na shule. Kwa jinsi ninavyotamani kupata mume ambaye Mungu atanijalia, kwanza nitamheshimu. Nitamheshimu sana. Ikitokea sasa huyo mume ambaye utampenda wewe, afu utamheshimu wewe, kakukoofisha, kafanya masababu yake anayoyajua, labda umemfumania au umefanya chochote, inakuwaje? Hata kama akimkosea kiasi gani, na kwa jinsi nitakavyompenda afanye kosa lolote hili, yaani itakuwa ni siri ya moyo wangu. Sitolitoa kwamba nilipeleke kwa mama yake, sitolitoa nilipeleke kwa familia yangu mimi, sitolitoa nilipeleke kwa jirani yoyote, hata kama ni wewe. Flora, itakuwa siri ya moyo wangu. Unachoongea hapa miti imesikia na Mungu amesikia, na mimi nitazidi kumuomba Mungu aniweke mpaka siku unaolewa. Nishuhudie ile unaona niambia. Sawa. Mala mimi nakwambia na maanisha kweli. Baada ya siku hiyo ulipita mwaka mmoja, Lola shoga yangu aliweza kupata mume ambaye ni wewe Amos. Nilifurahi sana kupata mume kwa sababu nilikuwa nimejiwekea dhamira kwamba siku ataweza kuolewa lazima nitatimiza hiyo. Lola, siku hiyo ambayo nilifanya hiyo. Lola mpenzi. Naomba mai. Mambo? Poa. Mzima? Mimi mzima, za huko. Nzuri, umetususa sana jamani. Hasa message tu asapa. Shoga, mbona umekuja kususa? Haya mwenzetu, narudi lini? Kesho nakuja. Kesho? Nakuja kesho. Kesho? Basi sawa, ngoja niwaandae waume zangu hapa niwaambie kwamba kesho tuna mgeni. Nuru. Sihitaji uwaambie. Kwa nini? Nataka iwe kama surprise kwao. Ola bwana, niahidi kuniletea zawadi ili nisiwaambie. Kuhusu zawadi hata usijali shoga yangu, yaani ipo, nimeshakuandalia toka muda mrefu. Haya basi. Nitafanya hivyo. Nitashukuru kwa hilo. Aya mwaya, uwe na wakati mwema. Tutakutana baada, ila usitoke online. Maana na ubuyu na wewe. Hata usijali. Haya. Karibuni sana. Unaonekana na furaha kweli. Make ni mbili ni wakaribishe kila mara. Kila mara kwa sababu nakuwa mpweke sana. Ujio wenu kwa kweli najisikia amani sana. Karibuni. Shemeji, kwanza tunashukuru sana kwa kuweza kutualika hata kama message hayupo. Ah, wewe tayari umeshakaa pale jamani. Haya basi. Make mimi nikikuona najua Flora yupo. Shemeji. Kesho utakuwa ujiandaa juisi. Kwa kuwa nimefika hapa mama mwenyewe, natakiwa niandae chochote. Unajua majukumu yako. Unataka kusema asante. Fuje tu hizo najua, yani unajua kabisa fuje hizo. Shemeji yangu chami sana. Ah, mzoe kwa sababu ndio maisha yake halisia.
Tari kuri kuri. Lakini naamini muda si mrefu ata Flora atarudi. Anasumbua kwenye simu. Jeri kila saa. Fanya mpango kutuma nauli yake. Ah, tari ishatuma. Mbona mapema hivi wewe? Mama kwenye nyumba wa mingi. Huh? Alikuwa ajui. Akujua wewe. Shemeka. Huh? Karibu mama. Hizi huduma nimezimisi takriban wiki mbili zilizopita. Eh? Wewe nilikuwa najiuliza mbona glasses zimekuja mbili? Eh? Sasa unataka zije ngapi? Mimi nilihitaji zije tatu kwa sababu tuko watatu, lakini nikakumbuka kitu kimoja kwamba ni mko pea. Wakati unaona kabisa kwamba ninacho kumio mimi. Eh, nitakacho kumio. Hapo sina ubishi. Nikiwa na ubishi basi nitakuwa na hila zangu. Kiongo. Shemeji. Ya. Mimi na mimi hapa. Tumekaa. Tumeonea kwamba kwa sababu mkeo hayupo. Eti unapona mimi sana. Unapoteza ule muonekano wako shemeji yangu. Nafahamu vizuri. Hivyo basi nilikuwa nahitaji tuondoke. Tuende wote nyumbani kwetu. Na imani itaishi kule mpaka pale Flora atakapofika. Kwa hiyo mke wangu, unataka kusema kwamba mahitaji yake yote atayapata nyumbani kwetu? Mambo tatu ya mahitaji yako ilikuwa nyumbani kwetu. Ila ile logo ya Flora. Ah, ile logo ya Flora. Ala, katika hii sidhani kama kutakuwa kuna hapa. Kwa hiyo nataka kuwa kama mmeniteka nyara. Mmeniteka nyara mtafika na kuliweka kila kitu hapo. Hivyo basi. Mimi sina neno, labda niingie tu chumbani nichukue begi la nguo. Twende. Maybe. Iwe ni mavazi ya kuendea kazini. Mavazi ya kuendea mahala popote unapohitaji wewe. Na viatu vyake na ndala zake kwa jukumu tabaki kwetu. Kwa hiyo nitakaa huko mpaka atakaporudi mke wangu. Aielishi mwezi, wiki, kumi. Ndio. Mume wangu. Si mwezi, si wiki. Hata kama ikiwa mwaka mmoja. Ni wili mitatu nikiendelea. Hata usiwe na shida. Ah. Wewe ni ndugu yangu mimi. Najua. Tumetoka mbali. Tumefanya nini? Wasiwasi wako ni nini? Ah! Tuende tukakae nyumbani. Mimi sina wasiwasi. Flora. Nilifanya yote kutaka kudhibitisha kwamba yale maneno ilikuwa ni kweli ama la. Na umeweza kunifanya ni kuone kuwa mwanamke uliyepevuka kiakili. Na uko tayari kuitetea ndoa yako wakati wowote. Tazama, kuna wanawake wengine wasingeweza kuwa wavumilivu. Inapotokea shida, wanakuwa tayari kuambia umma kwamba wana shida yeye na mume wake. Lakini imekuwa tofauti kwako Flora. Hukutaka hata mimi kunishirikisha, hukutaka mtu mwingine yoyote kuingilia ndoa yako. Hata mtu alipokuwa akijitokeza kutaka kukudadisi kuhusu ndoa yako, haukuwa tayari kushirikiana naye. Umeonesha ujasiri wa pekee sana na kila sababu ya kukurespect. Flora, wewe ni ilo wangu. Napenda kuhakikishieni kuwa ile chupi ni ya kwangu mimi mwenyewe. Na nimenunuliwa na mume wangu kwa mapenzi yake. Japokuwa tu niliweza kukeuka kauli yake. Alipoweza kuniambia niitumie na sikuweza kuitumia. Na ni mpya kabisa. Nilichokifanya nilifinyanga finyanga tu ili iweze kuonekana imetumika. Mtu yeyote ataweza kuiona, aamini kuwa imeweza kuvaliwa. Mume wangu anza. Katika hili nikutake radhi tu. Kwa sababu zawadi iliyonipatia sikuweza kutimiza yale masharti tuliyoniwekea. Tofauti na hapo nilitumia tu kwa faida yangu mwenyewe kudhibitisha furaha ya Flora. Na ahadi yake iko sahihi ama imebadilika. Shemeji yangu Amos. Najua nimekuwa chachu katika nafsi yako. Nimekuumiza kwa mawazo, kwa kukufanya usumbuke muda mwingi kumfikiria mkeo. Naomba unisamehe sana.
Lola shoga yangu, naomba unisamehe pia. Nimekufanya ulie, umwazie vibaya mumeo. Nimepoteza furaha katika ndoa yako. Nisamehe. Mimi, unajua kwamba kiza kidogo. Aya maswala ni yapeleke kwenye familia yangu, maana alikuwa ameshanifika hapa. Yenu ndo ndoko kwanza shuleni au hujawacha tu? Jamani, upunguze. Unajua mimi. Amusi mwangu, kipenzi cha roho yangu, naomba nisamehe. Nimetambua kuwa ni makosa yangu mimi.